Haya, nikitambua itifakati zote, nataka kusema amani ya Bwana iwe nanyi. Pia sisi tumesema tuje, tuweze kusherekea mama yetu, na nimeweza kujifunza mengi katika kipindi hicho kidogo, nimekuwa hapa. Kwanza nimejua historia ya mama, pili nimejua historia ya gavana, tatu nimejua familia kubwa ya gavana. Hata Livondo waliposimama nilikuwa na mshuku kama ni familia ya gavana. Livondo ni rafiki yangu sana, tumetoka mbali. Sakaja nimemjua wakati nilikuwa mwanahabari na yeye alikuwa akiongoza chama cha TNA. Na wakati huo katika vyombo vya habari, Sakaja alikuwa mtu mashuhuri sana. Kumpata ilikuwa ngumu, na wakati mmoja tulimjaribu, akatukubalia tuje tumhoji katika hoteli moja kubwa pale Nairobi. Hii hoteli ya Kibaki inaitwaje? Pale kwa Silver Spring. Tukamhoji hapo, mimi nikaona kumbe ni kijana. Na baadaye tukakutana katika bunge la taifa, tukakuwa na yeye katika ile vuguvugu la KYPA. Alikuwa mwenyekiti wetu, ndio alikuwa anatuongoza. Sasa umri wetu umepita hapo, tukiwa Kenya Young Parliamentarians. Sasa tumeanza kuingia group ya wazee, na yeye akaenda governor, mimi nikarudi term ya pili. Na mimi niseme hapa leo nimejifunza mengi. Kwanza nimejifunza ya kwamba inapofika katika mambo mazuri, wa Kenya wanaungana. Lakini ikifika kwa mambo ambayo hayana kichwa wala mguu, wa Kenya wanajitenga katika misingi ya kikabila. Mimi nataka niwaambie hivi. Ukiangalia Tanzania, Tanzania ina makabila zaidi ya 147. Lakini huwezi jua kabila ya mtu. Ni vigumu sana ujue kwa sababu ya sheria zilizowekwa. Na leo balozi amenifunza mambo mengine pia. Naona balozi ni mzungu, wakiongea mnasherekea, mnafurahi. Hiyo pia nifunza, mujifunze kupenda kabila, ni lugha yenu ya taifa, itawaunganisha, mutasahau Muluya ni nani, Mkikuyu ni nani, Masai ni nani, kwa sababu mtazungumza lugha moja adimu ya taifa ambaye ni lugha ya Kiswahili. Hata mimi nimetoka Mombasa, nimekuja kuweza kusherekea na nyinyi, na tutasonga mbele hivyo. Wale ambao wanaweza kukusanya na kukutana katika sehemu fulani na kusema kabila letu lazima litambuliwe, maendeleo lazima iende kwa kabila yetu sana, hapana. Tutabanana hapa Kenya. Maendeleo itaenda Kenya nzima. Si namna hiyo? Kwa hayo machache nasema asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Asante sana, na nimeambiwa mnaenda pia na Senator Cheruiyot.